Kwanza nipende kuchukua tena nafasi kuwashukuru wale wote ambao wana subscribe na kunisupport. I say nashukuru sana. Ili kuendelea kuwekana karibu, nimeamua kufungua group la WhatsApp jipya ambalo link yake iko hapo chini. Click link hiyo moja kwa moja itakudirect kwenye group, lakini pia kama ukishindwa hiyo basi ni follow Instagram kwa jina la 808's, ni check then na kuadi moja kwa moja kwenye hilo group. Leo tutakwenda kuangalia kitu kidogo sana, namna ya kuweza kuitune bass ikae sawa na kick au drums kwa ujumla. Kwa hiyo nitabezi sana kwenye zile drums zinaitwa 808 bass. Ni zile ambazo zinatumika sana kwenye muziki wa trap. Zimekuwa ni bass fulani ambazo zinawachanganya watu wengi sana namna ya kuzitumia. Na hisi labda ni kwa sababu ni aina ya bass ambayo imechanganyikana na kick ndani yake. Yaani yenyewe ina kick alafu ina bass tena. Sasa unatakiwa uchanganye na kick tena nyingine. Nafikiri hiyo ndio inakuwa changamoto, ambapo unapoichanganya kama usipokuwa makini inaweza kusababisha masking, ambapo zikaanza kufight kwenye same frequency, alafu mwisho wa siku ukajikuta ngoma yako ina sound vibaya. Kwa hiyo nina kipande hapa ambacho nilikuwa nimeanza kukitengeneza. Nafikiri ni aina ya beat ambayo nilikuwa nataka kujaribu kutengeneza beat aina ya Tiger. Wenyewe wanasemaga Tiger type beat. Sasa sijui kama ilikuwa sawa, sijui, sielewi. Hebu tuisikilize kwanza. Kwa hiyo ndio beat ambayo tutaitumia leo kuonesha namna unavyoweza kuitune bass yako. Bass yangu ni hii hapa. LO yangu ni hii hapa. Kwanza kabisa, kabla hujaanza kuitune big bass, ni lazima uwe umeshachagua sample ambayo inafiti kwenye beat yako au inafiti kwenye kile unachotaka kukiwekea. Sio kila bass ambayo unaipata inaweza kafiti kwenye nyimbo yako. Sio kila bass hiyo. Kwa hiyo jaribu kutafuta bass ambayo ina uwezo wa kufiti kwenye melodi zako bila hata kuitune yenyewe kwanza. Baada ya hapo ndo uanze kuitune. Kutune kitu haimaanishi kwamba ndo lazima kitafiti. Kwa hiyo sio kila bass ambayo inaweza kafiti, sio kila bass inaweza kafiti kwenye nani yako. Kwa hiyo uchaguzi ni kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza kutune. Ukishachagua sample ambayo unahisi ni sahihi kwako, basi hapo unaruhusiwa kuendelea na vitu vingine. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kujua key ya hiyo LO yako ambayo umeipata. Kwa mfano mimi katika kudownload kwangu hii ilikuja moja kwa moja na key kwamba walisema wameweka kwenye C#. Lakini kama haijaja na key, basi unaweza right click hapa then ukaenda kwenye edit in audio editor. Hii ni kwenye FL Studio 20, naona wameileta hapa. Lakini kwenye FL Studio 12 itakuwa mitaa huko chini. Kwa hiyo una click. Ukisha click itakudirect moja kwa moja kwenda kwenye Edison. Edison ndio hii hapa. Sasa kwenye Edison kuna changamoto nyingine, huwa zinakuja key mbili. Hebu tuangalie kwanza hii iko kwenye key gani. Una click hapa then unakuja kwenye detect pitch region. Utaona imekuja F2 alafu na C2. Na muda mwingine zinaweza zikaja hata 3 key tofauti. Sasa unachoweza kukifanya hapa ni kwamba utaangalia ile key ambayo imechukua eneo kubwa. Hiyo ndio itumie kuitune. Kwa sababu tunasema key iliyochukua eneo kubwa maana yake hiyo ndio inayosikika sana. Kwa mfano ukiklik hapa kwenye F2, ukiplay unaona inasikika kidogo. Lakini huko kwenye C# unaona inasikika sana. Kwa hiyo tutaitune kuelekea kwenye C#. Baada ya kujua key sasa, baada ya kujua key, unachokifanya ni kuja hapa. Unaitafuta C#. C# ni hapa. C ni hapa, hii C#. Una right click, utaona karangi ka blue kamekuja kwenye C#. Muda ule kalikuwa hapa. Drums zote unazoziadi mara nyingi zenyewe zinajitune zenyewe automatic kwenye C. Unasema middle C sijui. Sasa kuihamisha maana yake una right click hapa. Utaona hapa pamebadilika kwenye root note, imebadilika imekuwa C#.
Haijalishi kama kule iliandikwa 2 hapa imeandikwa haijalishi, yani kama ni 2 weka hivyo yoyote ile, mradi iwe ni C. Kama ni D, kama kule imeandikwa D2 huku hata ukiweka D5 mradi ni hiyo. Kwa hiyo imetoka hapa imekuja hapa. Iko ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuseti envelope. Envelope ni namna ambavyo tunasema envelope ni mchoro ambao volume yako itakuwa inaufuata huo mchoro. Yaani sauti ya kile kitu unachotaka kukipiga itafuata huo mchoro. Kwa mfano kama hapa juu unaona kabisa nilishaiwasha envelope. Nikiizima utaona inavyo base yangu inasikika original vile vile na sauti yake iliyokuja nayo. Nikiiwasha utaona kama kuna kasehemu ka mwanzo hivi kanachelewa. Sasa au kasehemu ka mwanzo ndo kanaitwa attack. Namna ambavyo inawahi kuingia. Sasa hapo cha kwanza nikiongeza attack. Utaona niki play tena. Alafu nikirudisha attack pale pale mwanzo ilipokuwa. Nikiweka sasa hivi. Kwa hiyo ndio attack. Cha kwanza lazima uweke attack vizuri. Lakini kama unataka kuside chain ya automatic, yani iwe na side chain yenyewe, unaweza ukasogeza attack kidogo sana. Kwa hiyo unasogeza kidogo ili kuruhusu kale kakika mwanzoni kasikike. Kitu cha pili kuincrease hii hapa hold. Hii hold yenyewe itakusaidia wewe pale utakaposhika key yako na kuiachia. Ukiishika muda mrefu italia muda mrefu, ukiiachia itaacha kwa haraka. Usipoiweka hii hold maana yake kiki yako utakuwa ukiipiga itakuwa inafuata nani sauti ambayo ilikuwa imetengenezwa kule. Kama ilikuwa ni short basi itakuwa short. Baada ya hapo uta increase decay. Hii decay ni muda gani inayotumia kusikika. Sasa hii unaizima kwamba ifate hold. Baada ya hapo unakuja kwenye sustain. Hii sustain ni muda gani inapoanza kushuka. Yaani mle muda ambao inaanza kushuka sasa mpaka kuja kutosikika. Na yenyewe unaitoa. Alafu na hii release ndio pale inapoishiria mwishoni kama kamkia fulani hivi. Na penye unafuta. Inabaki hold peke yake. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kawasha hata kan tempo hapa. Unaangalia inavyo sound. Hebu tusikilize inavyosikika. Nafikiri ina sound vizuri kwangu. Kitu kingine ni cut itself. Hii cut itself maana yake unaweza kaiseti. Ukiweka hii cut itself maana yake itakapotoka kwenye noti hii kuja kuikuta hii. Itazima itasikika hii. Usipoiweka ile cut itself kama base ni ndefu sana. Itaenda ikifika hapa haitazima, itakutana na huyu hapa, mwisho wa siku zitakuwa zimeingiliana. Itaanza kusound vibaya. Kwa leo niishie hapa hadi siku nyingine. Na kama hujasubscribe basi gusa ka link hapo chini usubscribe. Bonyeza alama ya kengele, tukutane tena siku nyingine. See you.